Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wastaafu mliopo, Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Makamo wa Rais wastaafu, pamoja na mawaziri wakuu wastaafu mliopo nasi hapa, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, pamoja na wastaafu wa mhimili wa Bunge, na muona Mheshimiwa Anne Makinda, lakini pia Mheshimiwa Tulia Ackson, Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, pamoja na uliofuatana nao kutoka mhimili huo, waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu tayari nilishasema, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Makamu wa Rais na Katibu Mkuu pamoja na mliofuatana nao, Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, tambua pia uwepo wa Engineer Zena Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu mliopo nasi hapa, waheshimiwa wenye viti na waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliopo nasi, Mheshimiwa Hamza Said Johari, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Jaji Sivangirwa Mwangesi, Mkuu wa Tume ya Utumishi, Tume ya Maadili ya Watumishi Tanzania, viongozi mbalimbali mliopo nasi, viongozi wa dini, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tuwezesha kukutana hapa kwa shughuli tulioikusudia. Shughuli yetu leo hapa ni kuja kumwapisha Waziri Mkuu mpya wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Tunakupongeza. Tupo hapa viongozi wote wa taifa hili kutoka pande zote mbili za muungano, waliopo madarakani na wastaafu, wote tumekuja kukushuhudia ukilibeba jukumu kubwa la kuwa kiongozi wa shughuli za serikali, la kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Mwigulu, uteuzi wako umepitia ushindani mkubwa, na katika vigezo kadhaa umeibuka kuwa na sifa nyingi kidogo kuliko wengine ulioshindana nao, na vigezo vyote vilivyopimwa, tumepima maeneo mbalimbali ya kuitumikia nchi hii, ya kulitumikia taifa hili. Kubwa zaidi ni wa kutumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi zako na maelekezo yote yamo kwenye katiba, lakini nimekukabidhi vitabu vinavyoeleza majukumu yako na mambo yote ambayo unatakiwa kuyaangalia. Umepokea kijiti kutoka kwa Waziri Mkuu mstaafu ndugu yetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye amefanya kazi nzuri kufanikisha tunayotamba nayo leo. Tukitamba na ujenzi wa mashule, tukitamba na vituo vya afya, mahospitali ya kanda ya rufaa, kila tunachotamba nacho leo, yeye halikuwa nyuma yangu kuhakikisha yanakwenda vizuri. Kwa hiyo umepokea kijiti
kutoka kwa mfanyakazi mzuri ambao sina shaka utafuata miguu yake na utaongeza pale unapohisi panahitaji kuongezwa nguvu. Hivyo tunakupongeza na kukutakia kila la kheri katika utekelezaji wa majukumu yako mapya. Dr. Mwigulu, kama tulivyosema wakati wa kampeni na kama ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-2030 inavyosema, kuna mengi tumewaahidi wananchi. Ukiangalia mambo yote na muda tulionao, muda ni mfinyo. Hivyo hatuna budi kuongeza kasi katika utendaji wetu. Wewe utakwenda kulisimamia baraza la mawaziri ambao nao wanaongoza sekta tofauti tofauti. Ni wajibu wako kuhakikisha kasi ya utekelezaji wa yale tuliyopanga inaongezwa ili tuweze kuyatimiza ndani ya muda mfupi. Lakini utekelezaji wa kazi zote hizo zinahitaji fedha, na wewe umetoka kwenye sekta ya fedha. Kwa muda wa miaka 5 umejua vichochoro vyote tulivyokuwa tukipita kutafuta fedha. Kwa hiyo utamsimamia atakayekaa kwenye nafasi yako ili naye aweze kupita kule tulikopita, fedha ipatikane na kazi ifanyike. Kwa hiyo kwa ufupi, una kazi kubwa sana. Una kazi kubwa sana, na leo baadaye nitakwenda kulifungua bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao nitaeleza yale yote ambayo tunatakiwa kuyafanya ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. Kuna mengine uliyasema mwenyewe jana pokuwa bungeni, nilikusikiliza vizuri, na ni imani yangu kwamba hukuyasema tu, lakini una moyo wa dhati kuyasimamia yale yote. Kwa hiyo kama nilivyosema, tukutakie kazi njema. Mzigo huu si mdogo, na kwa umri wako, sijui Kassim aliingia akiwa na miaka mingapi, lakini kwa umri wako mzigo huu ni mkubwa. Kwa umri wako vishawishi ni vingi vya marafiki, ndugu, jamaa na wengine, vishawishi ni vingi. Nafasi yako ile haina rafiki, haina ndugu, haina jamaa. Ni nafasi ya kulitumikia taifa hili. Kwa hiyo nikutakie kila la kheri katika utumishi wako, na mengine tutaelezana kwenye vikao vyetu vya ndani pamoja na baraza la mawaziri. Nikutakie kila la kheri, na walioko hapa wote wamekuja kukushuhudia tukikubebesha mzigo huo, na umetuthibitishia jana kwamba unauweza na utakwenda kufanya kazi. Nakutakia kila la kheri. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, naomba tukae. Kinachofuata sasa, kwa heshima na taadhima, naomba uridhie tupate picha za kumbukumbu za tukio hili. Haya, wataalamu, naomba tufanye utaratibu sasa. Mtazamaji wa TBC, ni shughuli ambayo imekuwa fupi sana, haina mambo mengi. Ilikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia hapa, ambapo aliingia kama saa 4 hivi dakika 14, na ilipofika saa 4 dakika 19 waziri mkuu mteule akaapa na kuwa waziri mkuu kamili. Sasa uteule tumeachana nao, sasa hivi ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais akitumia dakika zake 8 kuzungumza na Watanzania kupitia uapisho huo waziri mkuu. Naam, ni dakika 8 ambazo zimeonyesha uelekeo wa nini anakitaka kwa waziri mkuu, na akisema kama tulivyosema matukio mawili, akiahidi katika tukio la pili hapo baadaye katika hotuba baadaye kutoa uelekeo wa nini anapaswa kukifanya na serikali inapaswa kuelekea wapi. Lakini kuna dalili unazoziona kwamba jana wakati waziri mkuu jina lake limetajwa bungeni, wakati anatoa maelezo yake akisema historia yake, alitoa salamu kidogo. Alizungumza mapambano ya rushwa,
alitoa salamu kwa watumishi wa umma wavivu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hapa amesema rais amezungumza kwamba mengine ambayo nitakuagiza tayari umeshaanza kuyasema. Ameweka msisitizo kwamba anaamini kwamba unayoyasema utayakwenda kuviweka kwenye vitendo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa huu ndio mwelekeo ambao pengine sasa utakuwa ndio mwelekeo wenyewe. Naam, ni brass band ikiendelea kutumbuiza wakati MC pale ametutangazia kwamba sasa ni wakati wa picha mbalimbali za makundi zitakazoanza kupigwa hapo, na sisi tu hapa tutaendelea kuwadondolea wasikilizaji wetu na watazamaji wetu juu ya kile kilichotuleta hapa na nini kinatazamiwa huko mbele ya safari. Na baada ya kuapa kwa kiongozi wa mawaziri, mkuu wa shughuli za serikali, lakini mkuu wa shughuli za serikali kule bungeni, tukitarajia sasa kule ndiye atakayekuwa kamisa wa serikali kusimamia hili na lile, kuwasikiliza wabunge yale yatakayokuwa yanaletwa na wabunge hapo kunako majimbo yetu kule, wawakilishi wakiwa pale wakielekeza. Na unajua kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali, na yeye kama kiongozi wa shughuli za serikali bungeni sasa kujipanga kutoa majibu kwa wawakilishi wananchi ambao ni wabunge watakaokuwa wanawasilisha maswali. Lakini pia kuna miswada mbalimbali itakayokuwa inaletwa pale na serikali kuhakikisha kwamba nao wabunge wanasimama katika nafasi yao katika kushauri, maana ni kazi nyingine ya mbunge ni kuishauri serikali. Marhaba. Hapo ndiko ambapo wabunge sasa linapaswa kuwa ni mguu wa pili wa kutazama pale ambapo serikali haiendi sawa kwa mtizamo wa wabunge, kwa sababu wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Na bunge ndio wajibu wake kwamba hapa tunahitaji hiki na kupaza sauti kidogo, kule site wananchi wanasema hiki. Ndio kazi ya wabunge na kuyawasilisha ndani ya bunge. Kwa hicho ndicho ambacho kimeelekezwa. Lakini katika hotuba ya rais amezungumza kwamba Mwigulu Nchemba, waziri mkuu, amepokea kijiti kutoka kwa waziri mkuu aliyemaliza muda wake Kassim Majaliwa, akitaja umahiri wake kwamba amekuwa akisimamia ujenzi wa shule, vyuo vya ufundi na miradi mbalimbali akiwa site. Kwa hiyo akasema kwamba una kazi kubwa kidogo. Akizungumza kwa umri pia, Mwigulu Nchemba umri wake kidogo ni mdogo, anasema tofauti na Nchemba bado ana ari ya kukimbizana na kazi, lakini pia vishawishi ni vingi hapo kati. Amezungumza, ndio maana rais akasema kwamba lazima aangalie umri, lakini kazi ya serikali ni kwenda kuwatumikia Watanzania, haina ndugu, haina jamaa wala rafiki. Haina rafiki. Naam. Hii ni mwendo kwamba sasa anapaswa na ukitazama sura yake unaiona kabisa kwamba si Mwigulu Nchemba aliyekuwa waziri wa fedha. Tayari ameshavaa sura nyingine ya Mwigulu Nchemba, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ule mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Na ukimwangalia hata kwenye picha ambayo hivi sasa inaonekana, unaona kabisa kwamba kichwani ametushwa mzigo mzito, akiyatafakari. Naam, na ametushwa mzigo mzito kipindi ambacho Watanzania wanangoja kuona, manake serikali imetoka katika nchi imetoka katika uchaguzi. Yapo yaliyoahidiwa. Baada ya hapo sasa wananchi wanasema sasa tuone yanatekelezwa kwa namna gani. Nani kiranja wa kuyasimamia haya? Nani anayepuliza filimbi kule na kila kona? Ni waziri mkuu ndio mwenye wajibu huo. Kwa hiyo ana mzigo mzito ambao sasa anapaswa kuweka, na ni katika kipindi ambacho Tanzania nayo imejifunga mkaja kwenda katika uchumi wa juu zaidi. Kwa hiyo yako mambo mengi makubwa. Kikubwa pia Watanzania wengi wakingoja kuwa na wao kuwa sehemu ya uchumi na si watazamaji tu. Kwa hiyo kuna mengi yanatazamwa hapo. Wanasema ukitaka kwenda mbali unaenda na wenzio. Na kuna miradi mingi ya serikali ambayo inaendelea, ilianzishwa, lakini kuna ile miradi ya kimkakati kwenda kuhakikisha kwamba anaisimamia vilivyo iweze kuzaa matunda, kwa sababu ni miradi ambayo serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana cha fedha za Watanzania. Kwa hiyo sasa kwenda kuisimamia, lakini sio kwenda kuisimamia peke yake, ni pamoja na kusimamia wale ambao watapewa dhamana ya kuwasimamia, wale walioko chini ya ofisi yake, lakini kwa ujumla watendaji wote wa serikali, kila mtu alipewa dhamana ya kusimamia kitu chochote kile hakikishe kwamba anaenda kukisimamia, kwa sababu hata jana alisema atabeba fiekeo
na rato, fiekeo ya kufiekea nyasi zilizoko juu, lakini kuna rato ya kuchimbua kitu kitoke na mzizi wake. Naam, kama muundo wa wizara utabaki kama ulivyo, hatujui nini kitatokea hapo, ambapo punde tu ama siku zijazo baraza la mawaziri na muundo utawekwa hadharani. Lakini ofisi ya waziri mkuu ndio ilikuwa na wizara ya kazi, ajira na wenye ulemavu. Nazungumzia kazi, ajira. Ndio changamoto ya vijana wengi. Tunalenga asilimia kama 50 kitu kama sio 60. Naam. Na naposema kazi kuna zile rasmi na zisizo rasmi. Kwa hiyo ni kazi kubwa sasa ambayo inamkabili kwamba kwenda kutafsiri kwa mamilioni ya vijana wa Tanzania kupata kazi na ajira ili waweze kusukuma uchumi na wawe sehemu ya kipato. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo hata ilani yenyewe walivyokuwa naitengeneza ilikwenda kuakisi kule mtaani. Sasa wanasema kusema ni jambo lingine na kutenda ni jambo lingine. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kutenda. Baada ya kusema sasa wanangoja sasa kwenda kule kuonyesha kwamba ilani inasema ajira, kule mtaani wananchi wanasema tunazingoja ziko wapi. Kwa hiyo haya ndio ambayo yanangojwa hivi sasa, na sisi kama wanahabari kazi yetu ni kwenda kusikiliza na kuyatafsiri, lakini pili kwenda upande wa pili wa wananchi kusikiliza sauti zao na kuzipeleka upande wa pili. Kule saiti kuna nini, changamoto wanazokabiliana nazo, basi tunazipitisha moja kwa moja kupitia vyombo vya habari ili walioko serikalini ama viongozi waweze kuona kinachojiri kwa wananchi na kiweze kupata tafsiri inayotakiwa. Naam, manake unasema kuona ni kuamini. Na wanasema uweze kuandikia mate wakati wino upo. Kwa hiyo ni kazi moja kubwa sana ya kwenda kuhakikisha kwamba kweli yale yaliyotamkwa na serikali, anayoyatamka rais, yanayoandikwa kwenye vitabu vya serikali, yanayotolewa kwa wananchi, na yale ambayo tumeyatangaza sisi baada ya kuwasikia viongozi hao wakiyasema, sisi tunayaleta kwa wananchi, basi isiwe tumeyasema tu, lakini tumeyasema lakini mwisho wa siku vitendo vinaonekana vikiwa vinafanya kazi. Safu inaanza kutimia. Ilikuwa na ngojwa rais, uchaguzi ukapita na mgombea mwenza ndo makamu wa rais, na katika serikali shughuli ya kwanza ilikuwa ni kumteua mwanasheria mkuu wa serikali. Ilikwisha kufanyika ni Hamza Johari, lakini baadaye ilikuwa ni kupeleka jina la waziri mkuu bungeni. Kazi imekwisha kufanyika na kisha waziri mkuu kula kiapo, ni shughuli iliyomalizika. Kinachongojwa sasa ni baraza la mawaziri. Nani watakuwa viranja wa kuyasimamia haya katika maeneo na maeneo mtambuka. Nani kapanda, nani kashuka, nani yupo, nani katoka, nani kaingia. Na picha ilikuwa ikionekana, unawaona wale ambao walizoeleka katika sura wakiwa katika tahayuri ya kusema kwamba nitakuwepo, sijui itakuwaje, yanangoja. Na rais ana uwanda mpana sana, Watanzania wote ni wake, na kila mara wanasema Watanzania wote ni wangu. Mimi sina huyu sio mtu utoke useme mimi ni wake, mimi mtoto no. Anasema mimi Watanzania wote ni wangu. Kwa hiyo ana uwezo wa kumchukua yeyote yule, na tuna vijana wengi wasomi, tuna watu wasomi wengi, kuna watu wenye weledi, kuna watu, yani tuna watu chungu mzima. Kwa hiyo rais mwenyewe ana uwanda mpana sana wa kuchagua. Kwa hiyo naam, na hao wanaonekana hapo ni wawakilishi wa mikoa, wakuu wa mikoa wakiwa hapo kushuhudia zoezi la uapisho tayari limekushafanyika. Sasa ni picha za kumbukumbu, na kama unavyojua lazima uwe na kumbukumbu, na hichi ni kizazi cha taarifa. Kwa hiyo lazima ziwe na kumbukumbu, zihifadhiwe. Licha kusema tu huyu alikuwa huyu, basi zinachukuliwa picha za kumbukumbu na kisha mambo mengine kuendelea. Hao hivi sasa ni makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali na wakuu wa taasisi wakiwa hapo tayari kuchukua kumbukumbu muhimu. Hapo tunaona baadhi ambao tunaweza tukawatambua kwa haraka hapo. Yuko Felshesi Mimramba, katibu mkuu wizara ya nishati, lakini yuko Gerson Msigwa, katibu mkuu wizara yenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, na wengine ambao wanaonekana hapo wakiweka kumbukumbu hivyo. Na wakati nchi iko kwenye uchaguzi, makatibu wakuu ndio walikuwa askari wa miavuli kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea. Hakuna kazi ya serikali inasimama. Na mapema amini niliona kama vile hii itakuwa ni familia ya waziri mkuu. Familia ya waziri mkuu, mama na watoto. Naam, watoto hao. Naam, watoto hao. Hao ni watoto. Watoto wakiwa hapo, familia ikishuhudia
baba akipewa jukumu kubwa muhimu, watamkosa kwa sababu kazi watamkosa mara nyingi sasa hivi kwa sababu atakuwa huku na kule. Naam. Kwa hiyo niko nasema mapema niliona kama vile wageni wengine wa Mheshimiwa Rais hapa katika ikulu ya Chamwino ni wale waliokuwa wagombea urais katika vyama mbalimbali. Naam, walikuwa ni wenzake ambao walionyesha nia katika vyama mbalimbali. Na kisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa paridhaa walitembea takriban siku 60. Kwa nao wamekuja kushuhudia namna taifa linavyojengwa. Hii ndio demokrasia inavyotokea, kwamba mnashuhudia. Na ikumbuka wakati ule waliahidi kwamba kupitia mwakilishi wao kwamba zile ilani zao watazikusanya, watamkabidhi akachambue, angalie yale yanayofaa kutekeleza. Naam, ndio sababu anasema Tanzania ni yetu sote. Naam. Na yeye mwenyewe wakati anapokea akasema basi na mimi kwa wakati utakaofaa nitazipokea, tutazungumza yale ambayo yanaonekana yataendelea mbele. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unakiona katika taswira, na pengine baadaye katika hotuba ambayo anataraji kuitoa baadaye bungeni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata kwa maneno yake punde tu hivi amezungumza kwamba atatoa mwelekeo na taswira ya kwenye kila jambo, na sisitiza amezungumza hivyo kwenye kila eneo kwamba anataka tuende vipi. Na pengine baada ya hotuba ya leo mwendo utajulikana, na kama ingekuwa mpira unaweza kusema kwamba ni kama kocha atafanya 4-4-2 ama atafanya 2-4. Inategemea yeye mwenyewe atapangaje safu yake. Maana pia unaangalia na upana wa kikosi ulichokuwa nacho na adui unaopambana naye. Na adui hapa ni wale ambao mwalimu aliwazungumza. Umasikini, maradhi na umaskini, maradhi, Mheshimiwa Naibu Spika, na ndio hayo sasa